Yes, welcome to the football moment. Ni siku nyingine tena katika muendelezo wa kombe la Azam Football Federation Cup. Ambapo siku ya Jumamosi ya tarehe 29 majira ya saa 10 alasiri katika uwanja CCM Kirumba Mwanza, Yanga African atakuwa na kibarua kizito dhidi ya Mbao FC. Ni mechi ambayo itakuwa ya aina yake, ni mechi ambayo itakuwa ya kipekee kabisa. Na tukiangalia kiundani ndani ya mechi hii, resistance mechi ambayo Mbao FC wataingia kama underdog mbele ya klabu ya Yanga African, wenye kikosi imara na ambao wametawala kwenye ligi kuu kwa muda mrefu hadi sasa. Lakini tukiangalia pia matarajio makubwa ya kikosi cha Yanga ndani ya siku ya kesho, naamini kutakuwa na mabadiliko ya hapa na pale, na tunatarajia kuona sura mpya ambazo zitaanza katika kikosi cha kwanza. Tunatarajia kumuona Ibrabaka ambaye amesajiliwa kutoka Zanzibar, lakini pia tunatarajia kumuona Chiko Shindi, lakini pia fundi wa mpira kiungo matata Abubakar Salum Shwaboy wanaweza kuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Yanga African ndani ya siku ya kesho. Wote hao ni wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga African, lakini hadi sasa hivi hajapata ile nafasi ya kuingia katika kikosi cha timu ya Yanga moja kwa moja. Naamini hii itakuwa ni fursa kwao kumuonyesha kocha Nabi Nasir Eldini kuwa wana kitu ndani ya miguu yao. Ukiangalia timu ambao wana faida kubwa sana ya kuwa Mwanza, ambapo ni sehemu ya uwanja ambao wametumia muda mrefu kufanya mazoezi, na ni sehemu ambayo klabu ya Mbao FC ipo comfortable zaidi kwa sababu mazingira wameazoea na wamepata muda mrefu wa kujiandaa kwenye dimba la CCM Kirumba. Hivyo watakuwa na confidence na willing ya kuikabili Yanga African. Lakini Yanga tukiangalia kiuhalisia ni klabu ambayo ipo strong zaidi dhidi ya klabu ya Mbao FC, ambapo tunaamini asilimia kubwa ya ushindi ipo kwa klabu ya Yanga African kutokana na muendelezo wa matokeo ambao umekuwa ukiyapata ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini tukiangalia klabu ya Mbao hivi sasa hivi inashiriki ligi daraja la kwanza, kwa hiyo niseme kuwa asilimia kubwa zipo kwa klabu ya Yanga. Licha ya kuwa mpira ni dakika 90, mpira una maamuzi yote yanaweza kutokezea. Kwa hiyo niseme kitu ambacho kinaenda kuamua mechi hii ni zile dakika 90 za muamuzi. Usikose kushuhudia mtanange huu ambapo moja kwa moja utapigwa ndani ya uwanja CCM Kirumba. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu Kisando Online TV, lakini pia unaweza kuangaza kwenye page zetu Instagram ambapo unaweza kuandika sabali_14. Leo kuletea uchambuzi huu ni mimi Suleiman Rashid, ama ukipenda niite Suleiman Sabali. Point of no return. Bye.